Wewe na je unapanga tu vile itaharibika. In any case, nina file kucha. Nitakununulia nyingine Cutex. Na kwanza picha yangu mbona uliondoa ukutani? Nilikuwa nazifutafuta vumbi kidogo alafu ku create nafasi ni yake na yangu pia kwa sababu yangu unajua haiko ilikuwa yako na mwenyewe peke yake. My God. Unajua hata wewe ni mjinga kuliko mamako. Do you know how much sacrifice I've undergone to have my company stand where they are right now? Do you know? You don't. Ni mob. Of course ni mob. Tena sana. Unafikiria mbona mamako kazi yake ni kukaa nyumbani? Kwa sababu ulisema there are no vacancies. Of course there are no vacancies for you, so you'll form 3. Sasa wewe, kule unakula kwa madhe. Nyumba ndio hii hapa umejijengea hapa kwa babako kama mbe wewe ni mwanaume. Wewe uko serious wewe? Eh? Auko serious? Jina langu ni Lazaro. Nilikuwa afisa wa polisi lakini sasa ni mstaafu. Bibi yangu anaitwa Lereto. Ni mke mzuri sana. Tuna watoto 6. Maita ambaye ni mchuuzi. Deko ambaye ni wakili. Kuna Wairimo ambaye alikataa kuolewa. Mwingine ni Masi ambaye ameolewa na tajiri fulani anayeitwa Jimmy. Ninayempenda sana. Kigo na Munyaka ni vitinda mimba. Rose ni bibi ya Maita. Sasa kwa vile tumejuana, basi karibuni kwenye nyumba ya Lazaro. Uo muda wote ulikuwa wapi? Najua niko na shughuli nyingi na bado nahitajika kule. Mambo mobe? Eh. Na uniform ya mweni itafuliwa lini? Ati uniform ya mweni? Ni nini unataka hapa nishinde nikirudia maneno kama sidiko na scratches? Wait a minute. Wait a minute. Kwa nini usiniwache nikaingia ndani nikapumzika kidogo? Mbona leo usifue wewe? Mimi nifue? Eh. Wewe uone nimejipaka Cutex? So? Wewe na je unapanga tu vile itaharibika. In any case, nina file kucha. Nitakununulia nyingine Cutex. Na kwanza picha yangu mbona uliondoa ukutani? Nilikuwa nazifutafuta vumbi kidogo alafu ku create nafasi ni yake na yangu pia kwa sababu yangu unajua haiko ilikuwa yako na mwenyewe peke yake. Unataka kuweka picha yako kwani siku hizi umekuwa model? Kwani wewe ndo model ama mwenyewe ni model? Maita. Ni mimi unataka kukasirisha. Eh? Sijataka hata ukasirisha my dear. Lakini kuna kitu moja nilikuwa nataka tuzungumze na imenisumbua muda mrefu sana. Nini? Alan, zime hiyo kitu nataka kufanya homework. Ti homework? Nini ngumu hapo ya form 1? Basi kama unaona kuna kitu ngumu hapa si ukuje nisaidie. Nikusaidie nini? Andika what is biology. Inaonekana kwa kuikuwa ngumu, kwangu ni ngumu. Unyamazishe hiyo kitu ni concentrate. Kwa nitadu? By the way, buto yo glass hapo, dada takuja na mama hem zake utashanga. Then mama kama kupata umeweka kigo miguu. Wewe unajua unapenda mambo mbaya kiharibika. Iki happen tu kakara. Ala naona kazi yote ya kufanya? Nimemaliza zaino zangu, niko na zaidi ya Grace. Ala unajua nilisema sitaki kuona miguu ya mtu yote juu ya meza. Unajua, mwenyewe amekuwa mkubwa. Kwa hivyo? At least tupate mtoto mwingine ndio to balance 1-1. Ama utabeba hiyo mimba? Sasa hiyo itawezekanaje bibi? Siku nyingine utakuja hapa na hiyo idea yako ya kuzaza hapa hivi kapanya, eh? Uko tayari kubeba hiyo mimba mwenyewe? Wait a minute. Sijamini kukulumini kuku heart my dear. Sawa. Nasikiza Maita. Eh? Nikimaliza kufailizi kucha na bado unangedhiangedhi hapa. Trust me. Uo ndugu yako akikuja hapa na uo demu wake utakuwa kwa ward. Sasa hasira ni ya nini? Na ukiendelea kunikaribia wewe Maita wewe, eh? Utaenda kwa hiyo ward. So? Na si uende ukafanya zile kazi uliko nasema uko nazo mingi. Ah, kazi hata si muhimu sana ile. Chaguo okay. Ni lako. Ukae hapa mshowe ujipate kwa ward. Ama utoke ufanye hizo kazi uko nazo.
kuna mali wanaenda kuchukuliwa. Na kwani baba yenu amekuja? Hatujui, labda alikuwa amekaa alafu akajikata. Sawa, so habari ya shule? Shule ni poa, stress tu ndio mob. Kristen, that's exactly the way it should be. By the way, ma'am, si buda anaanza nichora job. Akimaliza fourth. Kwa hizo kampuni zake ama biashara zake. Nimemaliza college, haizi. Shanza tena za ovyo. Chris is right, Anna. Kama mimi mwenyewe aliniambia hakuna vacancy. Hey, mimi nashindwa wewe mtaambia nani? But anyway, wewe akikuja muulize. Nitamuuliza kikamu. Wish success or good luck. Right. Alan, I know the answer you're expecting from your father. Trust me, you will need a lot of luck. Takupeleka a long way. Anyway, juu hakuna kitu yoyote unafanya, twende ukanisaidie kupika. Hai mam, nitanuka vitunguu kesho nikienda chuo, alafu nitachakua hapo hivi ni faint. Unaishtuka about vitunguu, but then ulishtuke venye mama atakuja kutetea kwa dad wewe. Kisa chana yeye hataki kunisaidia. Si unajua atakuja tu kunitafuta kunibembeleza kama kawaida. Kuna vitu sana. Penda ku make fun out of everything. Nikanuke vitungu. Kule zenye na kujanga umetoka kukamua ng'ombe. Kule ukonge watu si usurvive. Nikanuke vitungu na huko. Hai, niache Rose. Ni nini unataka? Hai, kwani tulikuwa tumeonana? Nikusaidiaje? Kuna jambo linanisumbua na ndio nataka tuzungumzie. Wairimu. Eh? Kama ni loan unataka, mimi sina pesa. Hata si mambo ya loan, staki loan mimi. Sawa, kama si mambo ya pesa, niambie. Nikiweza kusaidia, nitakusaidia. Na kuuliza, uliweza kuingiza Maita box vipi? We. Yaani umetoka kwa kuota kukuja hapa kunipima wazimu? Umesahau mimi ni nani, si ndio? Si madharao, niko serious. Uliza, na tafadhali. Usinihusishe. Sikiza Kuna jamaa nakwambia nimemnoki mbaya mbovu. Na hanioni, imagine. Kwani ni kipofu? Eti kipofu. Macho yake akiniangalia, miu feel. Sawa basi, kama si kipofu, shida iko wapi? Na ni pasta. Kwa hivyo, si ni mwanaume kama wale wanaume wengine? Sawa, ni mwanaume kama wale wengine. Lakini ana play hard. Kwani ni mwanaume sampuli gani? Niaje dad, sikio kulikuwa aje? Okay, guess. Hebu nilete ile juice yangu na hiyo glass iko pale. Kwani leo umekuja mapema aje? Kwani mlikuwa mtaka kufanya nini kabla sijakuja? Eh, hakuna kitu tulikuwa tumepanga kufanya. Basi mbona unaniuliza maswali mengi yana mwelekeo? Mimi sikuwa na ubaya. Anyway, so siku yako ilikuwa aje? Mbona yani una maswali mengi yani hata yana mwelekeo? Haya, nimekutana na ule ndugu yako kichwa mbaya basi. Ngani sasa? Si wote wanafanana? Ule mwenye udhani he's the only God's gift to women. In fact, anafaa kuingia the Guinness Book of Madmen. Madmen. Na by the way, umkumbushe, hakuambiwa afanye kazi ya kujaza ulimwengu akiwa peke yake. Sasa, Deko amefanya nini tena? What makes you think me na Deko tumekosana? Si ni venye unaongea vibaya, ni kama amekukosea vibaya sana. No. If anything, me and Deko, we are entering into business anytime soon. Something is coming up. Biashara gani tena? Ati nini? Kazi zangu, usijaribu kuingilia, sawa? Wewe endelea kukaa chini, kaa kitako, ukule na ukunywe bila kujua pesa zinatoka wapi. Hi dad. He is the object of affection. All my affection. Please. Usifanye nitapike. Atutapike. Si mimi nataka unisaidie hapa. Naweza winua jamaa vipi? Kwanza? Huu jamaa unaweza mpata wapi? Where else? Chat. Hey, ileti bidii. Ni wapi pengine unaweza mpata?
kuna youth chat camp ingine ameanzisha. Yu ndio place mimi naweza mget. Na kuuliza hivi. Sindiji fix niende nimuone. Hiyo si swali. Hiyo ni jibu. Sasa ukienda kama umevaa hivi, huyu mwanaume atakuwa wako kwa ndoto. Kwani niko aje? Si niko poa. Sio ndio vaini kama unaenda date, si kama unaenda youth camp. Okay. Sina very interesting clothes. Sina, by the way. Wairimu, kwani maduka ni ya nini? Ah, wewe na wewe uwezi saidika. Huu ndio ulikuwa ukisema Loreto? Ndio huyu. Nimejaribu kila kitu ili achane na hii pombe, lakini amekataa kabisa. Usijali Loreto, by the time tutasema naye na atakuwa sambamba kama mlingoti. Ni kweli, ni kweli. Oh, Loreto, hebu tulete maji tafadhali. Oh, na wewe? Tulete matawi tafadhali. Ah, nipe msalaba wangu nianze kazi. Hapana, nipe huo mkubwa. Tuanze kazi yake saa hii saa hizi. Pesa mwingine. Wapi umeamua siku hizi ni kuvaa marinda? Dad, hii ni apron, si marinda. Niko nasaidia mamu kupika supper. Alan, baby, thank you for helping me. You're welcome, mamu. Baby, dad, kuna kitu niko nataka kukuuliza. Pia Alan, una maswali? Yani, mmeshinda hapa, mmeka hapa moja, mnapanga kunishambulia masi? Hatujapanga kitu yoyote, baba Alan. Fanyeni vinyiba, sikaeni pamoja, endeleeni kusaidiana kunimaliza. That's what you want. Ningona kukuuliza,
So utanichora job nikimaliza fourth. What makes you think I'll do such a stupid thing, Alan? Okay, Dad, what do you mean by such a stupid thing? My God, unajua hata wewe ni mjinga kuliko mamako. Do you know how much sacrifice I've undergone to have my company stand where they are right now? Do you know? You don't. Ni mob. Of course ni mob, tena sana. Unafikiria mbona mamako kazi yake ni kukaa nyumbani? Kwa sababu ulisema there are no vacancies. Of course there are no vacancies for you, so ulifika form 3. Do you have an idea? Tea girls kwa hiyo kampuni, even cleaners, at least wamefika college. So dad, nitasoma mpaka wapi? And now fikiria. Si umesikia nikisema watu wote wenye wamefika college wanafanya kazi gani? Wewe ndio utajua mali utasoma mpaka ufike wapi, hata ukitaka acha shule. Bro, niate. Kwani unaenda? Ndio ufanye nini ama umwambie nani? Sina ubaya mimi. Usinilete stress zako mimi wa elimu, umesikia? Samahani, niko restless. Kwa restless kwani unanyeshewa? Kuna jambo linanisumbua kilini. Afadhali wewe ni jambo, mimi ni mambo yananisumbua. Please let me go. Unataka kwenda? Eh? Na mimi kuna mtu nataka kuzungumza na yeye. Na nisipozungumza na yeye, roho yangu itapasuka. Si unafanya kazi? Mambo ya kazi tena inakujia wapi hapa? Sasa kama hutaki kusikiza ukaambiwa ukasaidika, utasaidika namna gani? Hutaki kusikiza, utasaidikaje? Samahani, haya niko kazi. Ulei mtu, hulishi mtu na huvalishi mtu, si ndio? Na mimi je? Sasa wewe kula unakula kwa madhe. Nyumba ndio hii hapa umejijengea hapa kwa babako kama mbwe ni mwanaume. Wewe uko serious wewe? Eh? Au uko serious? Hela uko nayo. Kwa nini usikomboe daktari kuongea naye unataka kunisumbua mimi hapo? Nini wewe zako na Rose usinilete? Wewe kwenda afadhali uache. Umekaliwa kutoka kichwa hadi mguuni. Ishia. Mbona upenda kuniaibisha hivi mbele ya watoto? Masi na John, kwa nini wewe na hizi sofa set zote hamna tofauti? Niliwanunua cash. In fact, wewe peke yako ndio hayapatia, sijamaliza kulipa bili yako. And Masi, for once I want to be brutally frank with you. Do you think at my tender age with everything I have, naweza kosa at least 2 sisters who are university graduates to become my wives and raise my own kids? Umeika ukajiuliza why I decided to take you and your own kids and raise them? It's because I noticed they are leading miserable lives. Yet I raise them and nurture them as if I am their biological father. And yet you and I, we know I'm not. But right now, Mercy, I'm disappointed. I'm a very disappointed man. Hey, Mkubwa, hello. Good. What about you? Ah, niko sawa, niko so mpango weekend umepangaje? Oh, next Saturday, that's okay with me. Eh, sanane, sina problem, sanane, so let's meet then, huh? Okay. Jimmy, kwani unaenda kazini tena Saturday? Ah, kwani ulikuwa unataka kunituma wapi nikakununulie nini? Ni ati it occurred to me that it's been a very long time since to spend time just you and I. Oh, that's very interesting. So interesting. Anyway, so I thought maybe tunaweza enda place, mimi na wewe tukaongee. What do you think? Isn't that nice? That's very nice. Very, very nice. Why do I sense a but? Well, I don't want to doubt your agenda. But let me ask you, mbona ukufikiria kuni-involve in the whole of your plans, yet you're involving me during my absentia? But those are just minor details. Those are just minor details. Who told you that? Jimmy, why is it that you insist on making everything so difficult, as in as humanly difficult as you can? Come on, I don't make anything here so inhumanly difficult as you're putting it. I don't. So basi shida iko wapi? If you really have to know, you see, Masi, look here. I'm torn in between making a very important decision. One is either to go and work. The second one is either I have to go and spend every coin that I've earned for the last 1 month within 2 or 3 hours in a very lavish hotel. So if ingekuwa ni wewe, what choice would you make? Actually, you know what?
You actually do make a very good point. Oh. You see, we really don't have to bond. We operate better that way than an oiled machine. Very nice. You know what? May think tarudi tu nyumbani. Oh, saizi. Right now, nikuitia taxi. In fact, nikuitia taxi ya kukubeba, kubeba watoto, mabag zako. Neza kuitia, sahi. Who do you think you are? Why do you? Unadhani, you are mbele ya watoto wako, so what? You think I don't have taxi numbers, nikona wengi.